السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumba wa mbingu na nchi ambaye ametuoteshea mimea pamoja na kutuwekea faida mbalimbali katika ulimwengu tuliokuwa nao. Leo ndugu yangu tunakusudia kutoa faida ya mti huo ambaye unaoona hapo kwa maana unaitwa mti wa mnyaa. Hivyo unavyoona kama vijiti vijiti ni mti huo ambao unaitwa mnyaa. Hapo tu nimeukata nikauweka hapo ili kwa ajili ya kuweza kukupa darasa. Ndugu yangu, uo mmea popote utakapouona ujue ni mali kubwa sana katika macho yako. Ujue ni faida kubwa sana katika maisha yako. Ujue ni hazina kubwa mno katika maisha. Uo mti nitakuelezea faida za namna mbalimbali. Lakini kwanza, huo mmea unaweza ukamjua mchawi ambaye anayekuangia. Leo kuna watu wengi sana wanasingiziana, fulani anamloga mwenzake, fulani sio ananiloga, sio nini. Hapana, usidhanie namna hiyo. Wewe uangalie vizuri huo mmea, chukua faida yake hiyo. Faida ya kwanza ninayokupa leo huo mmea ni kwamba ukitaka kujua mchawi wako, chukua vijiti vyake hivyo kama viwili vitatu, alafu utavitemea mate kidogo kwa mbali sana kama mfumo wa kupuliza vile, sawa? Kisha vijiti hivyo, wakati unafanya hivyo, weka chini ya mto wa kulalia. Weka katika sehemu ambayo utaweka kichwa chako wakati wa kulala. Huku unatia nia, unataka kumjua mbaya wako anayekuharibia maisha wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Hapo ndugu yangu, mwanga wako utamuona. Hiyo ni faida ya kwanza, nyepesi. Sawa sawa, acha kumuishi mtu, lakini wewe angalia hiyo, utaona maajabu yake. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia faida ya pili ya mmea huo ndugu yangu ambaye unauona hapo ni kufuta chale za wachawi. Leo kuna watu wamechanjwa chale za uchawi katika miili yao. Wanatembea wanapata tabu. Wanatafuta tiba namna ya kujikwamua, lakini tiba haipatikani. Kwa nini? Kwa sababu wameshawekwa alama za chale katika miili yao. Na hizi chale za kichawi ziko za namna nyingi. Kuna chale za kichawi kwa maana kwamba wewe ni alama wachawi wamekuweka ili wakutumie usiku kwenda kuwanga, wewe unakwenda kuwanga na watu wanakuona kuwa ni mchawi kumbe wewe hujijui. Hizo ni moja. Lakini vile vile kuna chale ambazo unachanjwa ili wachawi wote wanakuvamia wewe kukuangia, wewe umegombana naye na haujagombana naye. Hizo pia ni chale za namna ya pili. Lakini kuna chale ambazo wachawi wanakuchanja kwa maana ya kwamba sasa wanakuandaa wewe kwa ajili ya kukuchukua mzukule. Kwa maana hawa ndugu zako watasema umekufa, kumbe wewe uko hai, unatumika katika mazingira ya kichawi. Kwa ujumla, chale zozote zile za kichawi ambazo wewe umefanyiwa, sasa kama unazo katika mwili, unataka zile chale kuzifuta, unafanyaje? Chukua mizizi ya mti huu. Huu mti unavyoona unaitwa mnyaa, una mizizi. Ukishapata mizizi yake, ichemshe vizuri, kisha changanya na maji ya kuoga. Basi unapokuwa umeoga, maajabu ni kwamba zile chale za kichawi ambazo inakuwa kama ni tochi au antena ya kufanya wewe uonekane popote pale, wachawi wanakuwa hawakuoni kwa sababu chale zile unakuwa umezifuta katika mazingira hayo. Kwa hivyo hii ni njia moja wapo ndugu yangu. Tumia, utaona faida yake. Lakini kisha nyingine, kutoonekana na wachawi. Kama unataka sasa wachawi wasikuone, wewe ambaye sangine hujachanjwa chale, lakini unataka wachawi wasikuone, chukua mti huu, hivyo vijiti unavyoviona, chukua hivyo, vichome hivyo, viunguze. Vichome vizuri kabisa. Baada ya kuvichoma, unaweka na chumvi ya mawe. Kisha baada ya hapo, unaweza ukaweka kwenye maji ukaoga, na nyingine kidogo ukaramba, kwa lengo la mchawi asikuone. Basi kwa hakika kabisa ndugu yangu, mchawi au wachawi hawawezi wakakuona. Nakupa faida ambayo ya mmea huu uweze kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mie ndugu yako leo, Maalim Suleimani Ngusura. Naam, faida nyingine, kufungua vifungo vya kichawi. Yawezekana ndugu yangu umelogwa wewe, umefungwa wewe, mambo hayaendi. Umefungwa kifungo cha kichawi kikali, umefungwa kifungo cha kichawi kinakutesa wewe, unapata tabu, unapata shida. Basi moja katika njia moja wapo ndugu yangu, hayo matawi hayo unaunguza,
yanakuwa unakoga, basi yanasaidia pia vile vile. Yani hivyo vitu tunavyoviona hivyo, ukiviunguza hivyo pale unapokuwa unakoga, pia vile vile katika faida yake inafungua vifungo vya kichawi. Kwa unakoga asubuhi na jioni mpaka kwa muda wa siku saba. Basi ndugu yangu, tumia hiyo, utaona maajabu yake. Hiyo ni faida moja wapo. Lakini pia kuzuia wachawi kuingia katika nyumba yako. Kama unataka wachawi wasiweze kuingia katika nyumba, maana hivyo vijiti pia vile vile vinatumika kwa ajili ya kinga. Uona huo ni kinga. Ukitaka wachawi wasiweze kuingia katika nyumba, unafanyaje? Basi ndugu yangu, moja katika faida yake, mmea huu ukiupanda tu kwa nia katika nyumba yako ukafanya kama vile fensi, basi nyumba hiyo ndugu yangu ni vigumu sana wachawi kuingia ndani. Ndio utakuta wazee wetu wengine, utakuta katika nyumba zao wamefanya fensi mmea huu. Wewe unajiuliza kuna nini? Wengine wanajua siri yake, wengine wamepanda tu katika mazingira ya kawaida. Lakini ni mmea una faida kubwa kweli kweli. Nikwambie ndugu yangu, hii ni sehemu ya kwanza ya faida za mti wa mnyaa, lakini nitakuletea hivi punde faida ya pili ya mti wa mnyaa, namna ya kumuona mchawi na namna pia vile vile ya kinga kwa namna nyingine na faida zingine pia vile vile. Lakini kwa sasa ni mimi ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura. Maalim Suleimani Ngusura, tupo ofisi zetu maeneo ya Tanga Michungwani, lakini pia vile vile maeneo ya Dar es Salaam mtaa wa Gulamu nyumba namba 19, mtaa wa Gulamu nyumba namba 19 pale Malapa. Lakini pia vile vile na tuko pale Tabata Kisiwani katika madrasa ya Anwaru Shamsia. Alhamdulillah, Tabata Kisiwani tunapatikana. Ama kwa namba zetu za simu, nipigie kwa namba zangu hizi 0716447727, 0716447727, au unaweza ukanipigia kwa namba nyingine 0762664094, 0762664094. Kama uko nchi za nje, anza na kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255762664, au alama ya jumlisha 255716447727. Kwa Kiingereza tunasema +25 762664094, au +25 716447727. Mie ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura. Kwa ndugu zangu waliokuwa Kenya, pia nina namba ya Safaricom, unaweza ukanipigia. Kwa kuwa tarehe hizi za tarehe 10 hii ya mwezi huu wa kwanza, nipo katika ardhi ya nchi ya Kenya, maeneo ya Mombasa. Kwa hivyo unaweza ukanipigia kwa kodi na ukanipigia kwa namba ya Kenya, na namba ya Kenya Safaricom ambayo ni naanza kwa +254757769873. Maana yake alama ya jumlisha 254757769773. Ni namba yangu hiyo ya Safaricom, na pia unanipata kwa WhatsApp wale ndugu zangu waliokuwa katika ardhi ya nchi ya Kenya. Kwa haya machache, tusubiriane sehemu ya pili ya faida za mmea huu ambao wa mti wa mnyaa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.